nani atatumia hiyo hiyo kwamba hujui maandiko kama mvua imezidi? Kwa nini usimwambie Mungu kwamba Mungu ulisema hutakuwa na maji, na ulisema tuliweka maagano na wewe? Haleluya. Sasa kama huna maagano na Mungu na huelewi neno la Mungu, bado kutakuwa na shida. Kwa hiyo kuna mambo mengine mpaka uzungumze. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa na roho na kukawa kulikuwa na kiangazi. Parishwe sana. Kulikuwa na kiangazi. Nafikiri hiyo kiangazi ilikuwa kali. Haleluya. Amen. Niliua mpaka na manyoka, hata machatu zilikufa sana. Ikawa kanisa likusanyike liombe mvua. Bwana asifiwe. Amen. Na kweli tuliomba mvua. Tulikuwa na mchungaji. Mchungaji na mheshimu. Alikuwa na Mungu. Tuliomba mvua na ikafika muda wa kama saa 12 na nusu jioni, usiku saa 2 mvua ikaa. Lakini kwa sababu tuliomba mvua, basi Mungu aliachilia mvua. Lakini pia shetani naye anataka kufanya nini? Kutoa sadaka za na yeye ataongeza yake. Umefunga na kuomba, umeomba kwa Mungu, shetani naye anashasikia kama hawa watu wanataka upo. Na mimi hapa hapa nitakulia. Mvua ilipozidi usiku kama saa 6, mvua imezidi Nairobi kila mahali. Ilibidi bishop tumpigie simu. Kaambia hiyo mvua tuliomba, tunashukuru Mungu mvua imeshuka. Lakini hiyo mvua imepita kiasi, imekuja tena na hasira. Haleluya. Amen. Kitu cha kufanya ni nini? Tumirudi tena kwa huyo huyo Mungu. Bwana, kama kuna shida, tumejibu tena. Punguza hiyo mvua. Tumeshukuru kwa hiyo mvua. Ilipunguzwa na hakuna madhara yalitokea. Amen. Sasa watu waliomba mvua kweli. Tuliomba mvua kweli. Tena na kufunga na kuomba. Lakini hatukuomba mvua ya kiasi. Bwana asifiwe. Amen. Tuliomba na mvua ipoje, tukasahau.